Hatimaye, ushirikiano kati ya sekta za umma na binafsi kutasaidia kufadhili mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu na kuwezesha fedha za umma kutumiwa kwa huduma nyingine. Hii ni kulingana na mkurugenzi wa kampuni ya Olive Peter Gitau, anayesema ingawa ada ya 3% ya kufadhili mpango huo ni wazo nzuri, hali ngumu ya kifedha inayowakumba Wakenya kwa wakati huu itawaongezea wafanyakazi mzigo zaidi endapo watakatwa pesa hizo, hivyo basi ingefaa serikali kutafuta njia mbadala. Contributing as an employer on average 2,000 and I have 100 employees, that translates to how much? To 2 million that will be on my wage bill, which was not prepared for. So, and one, a lot of vagueness in terms of how even my employer will acquire that house. Yeah, my employee will acquire that house. We don't have any clarity on that. Ndutamo Kami, Darubini.